wa kwanza kupata infotainment zote ambazo zina happen ndani na nje ya Tanzania, basi hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu JMTZ Media. Lakini ili kuwa kwanza pia kuhakikisha unapata infotainment zote, tufollow kwenye Instagram page yetu JMTZ Media. Leo tuko na mwenetu Dula Makabila, msanii wa singeli, lakini pia ni mfalme wa mziki huu wa singeli. Tutapiga naye story nyingi sana kama tunavyoona, movement nyingi. Ukiingia kwenye Instagram yake, vitu kibao vinaenda sawa, anaenda mjini kwa kiasi chake, yani yuko vizuri. Nakwaje Dula? Shwari vipi? Kama kawa mzee. Kama kawa. Hivi kuwepo kwa ile DP ya Mama Samia Suluhu pale ni kwa sababu ya shughuli zote unazofanya na serikali, au ni mapenzi tu kwa mama kwaona before hata haijafika huko kwaona ngoja tuniweke hapa? Ile DP ina maana kubwa sana kwa sababu nikipiga mahesabu singeli ilipoanzia mpaka hatua niliyofikia, na kiukweli na deserve kumshukuru Mungu kwa sababu sisi tumeanza kuimba mitaani tunalipwa shilingi 5000. Watu wanavutana wanakuambia tuna 3500, anambia mna mimi nataka 5000. Mama shule anakamilisha 5000, unapanda unaimba mpaka asubuhi. Lakini kuanza kuimba kwenye 5000 mpaka leo mama kukukalili kusema bwana tumepata burudani na Dula Makabila, mama kuweka kwenye system yake haki, kila akiwa na jambo lake anakufikiria kwanza wewe, ni hatua kubwa sana ukilinganisha na tulipotoka. Kwa hiyo mimi kwangu hilo naiona ni fursa kubwa ambayo wasanii wengi wanaitamani, sio tu hapa, hata nje ya nchi, sababu unapozungumzia rais unamzungumzia mtu namba moja. Kwa hiyo rais inapotokea ananipenda au anapenda ninachokifanya, ananiita mwanangu, watu wananiita toto la mama, kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Kwa hiyo bro, sio kitu kidogo yani. Ya, ndio maana ile DP iko pale. Yule ni mada ambaye naweza nikasema ameniheshimisha kwa kiasi kikubwa sana. Na bado anaendelea kuniheshimisha kwa sababu matukio yako mengi ambayo ya kiserikali, na naamini kabisa kwa namna moja au nyingine nitashiriki. Okay, na kwa wengine sasa ambao wanatamani, kwa sababu obvious ni wachache ambao mnapewa hizo platform za kiserikali, na wasanii wengi wa singeli wanatamani labda kuwa pale, unaweza kuambia labda ni kitu gani unahisi wewe ndo ilikuwa sababu kwaona hii ndugu zangu mkitumia mkiishi kwa namna hii mtapata deal nyingi za kiserikali na deal nyingi tu nyingine ambazo wewe unazo wao hawana? Siwezi kutoa silaha kwa adui yangu. Cha msingi wao waendelee tu wanachokiamini, kila mtu apigane vita vyake, tutakutana huko mbele. Nimeipenda hii silaha ya maangamizi. Kitu kingine Dula, unajua kwenye maisha kawaida ya binadamu tuna tabia kwamba unafuata kitu au unalazimisha kitu au unaomba kitu kwa muda fulani, mara ya kwanza, pili, tatu, hata Pisi unaweza kufuata mara mbili, mara tatu. Dula, ni kitu gani kifanya zaidi ya mara mbili urudi tena? Jukwani nagombanaga sana na uongozi. Siwezi kuniambia eti unapanda sasa hivi baadaye tutapanda tena. Ah bwana, yeye munipandishe zaidi mara moja mara mbili, yani ndio nilivyo. Sababu labda ambayo sasa hivi baada ya kuzungumza na Diamond kwenye ngoma, lakini pia kwenye platform ambazo zilipata uendelee tena kufanya, ni mawili: either ame flash kitu kimeisha, au umeona tu basi mimi nishafungua moyo wangu imetosha. Diamond siwezi kusema chochote kwa sababu nilishapita, niliomba msamaha na watu wakaona tena msamaha wa wazi kabisa bila kuangalia nafasi yangu au hadhi yangu. Niliamini tu kama nikiosema kibinadamu nilikosea hapa, nikaomba radhi. Kwa hiyo ni yeye sasa, kama ataona kuna haja ya kunisamehe atanisamehe, kama ataona hakuna haja maisha yaendelee tu. Mimi nafikiri unawajibu nini watu ambao wanasema baada ya Dula Makabila kutokufanya kazi na Diamond labda na Wasafi ndo wanaanza kushiriki kwenye shughuli labda za wasanii wenzio wa singeli, au ndo wanaanza kushiriki kwenye matamasha mengine ambayo wakati ule uko kule kwa huyafanyi? Ni kweli unaweza, yaani unamjibu nini mtu anajibu hivi kwamba sasa hivi yupo kule ndo maana wewe tuko naye hapa, kama hivi tuko hapa kwa ajili ya chama cha singeli? Unafikiri unamjibu nini anasema labda leo tuko na Dula hapa kwa sababu yupo tena kule? Inabidi wajue kabisa kwamba chochote yaani hizi shughuli zinanihitaji mimi pia kutokana na nafasi yangu. Hata kama utabisha, mwisho wa siku wapo watu hawanipendi, lakini biashara zao zinanihitaji mimi. Ya, kwa nafasi yangu mimi ni kubwa sana uliyotengeneza, na niko hapa kwa sababu ya singeli, siko hapa kwa sababu ya huyo mtu anaongea hivyo. Mimi naimba singeli kama yeye. Sawa, ingawaje mimi ni star kuliko yeye, lakini mwisho wa siku nipo hapa kwa sababu ya singeli, kwa sababu ya kutetea maslahi ya mziki wetu, kwa sababu ya kutetea haki zetu kama wasanii. Kwa mwisho wa siku hata nisingekuja ingekuwa ni vile vile tu. Wangesema Dula Makabila kaona aibu kuja sababu kule kasha. Sio, naelewa. Kwa hiyo binadamu wani siku zote wanasema lolote.
uwezi kuwa. So far tumeona ngoma ulizotoa miezi mitatu iliyopita zinafanya poa. You always doing good. Labda una mipango gani? Kuna ngoma mpya na EP? Tunaona vijana wenzio wanatoa album, MC mimi ametoa album. Na wewe tunatarajia jambo hilo au nitafanya lakini nafikiri muda baada kidogo. Lakini nitafanya. Unajua mimi nyimbo zangu ni kali sana kwa hiyo ukimtia mtu album eti imagine umekiwa pa album kuna nimegeli kufa ndio nyimbo ya kwanza ya pili sema kweli ya tatu naacha muziki hivi ushapata picha wasanii wangu wataishi vipi watafanya shughuli gani wanapofikiria kwa kufanya hivyo utapiga masabu kwa haraka wenzangu watafanya shughuli gani watafanya muziki una familia nitaziwa njaa mimi na ubinadamu mzee. Yaani nimepiga tu mahesabu. Yeah. Yaani ya kwanza nimegeli kufa. Yeah. Ya pili pale sema kweli. Inaofuata nikizipata. Unaambua kuna nimegeli kuna ile ngoma inaitwa naacha muziki. Yeah. Kuna ngoma inaitwa sijui hii unaambiwa motoni kumedamshi. Yeah. Sio anaelewa. Afu na misibuza kabla na strike pale. Afu nyuma sasa. Bado yani wewe kwa wasanii utafanya shughuli gani? Kwa mimi hapa nilivyo kawaida yangu. Unaweza kutoa album nyimbo zako hata 30. Mimi ndo msanii wa singeli ambaye nina uwezo kuingiza ngoma trending ndani ya masaa matatu tu. Dula, naomba urudie kwa sauti wasikie vizuri, waelewe. Mimi ndo msanii wa singeli ambaye nikitoa ngoma yangu ndani ya masaa matatu inakuwa inalipuka sababu mimi siimbi nyimbo hadi wewe uambiwe mtu kwamba bwana Dula akatoa nyimbo. Ah, nyimbo hebu niangalie. Mimi nikitoa nyimbo Tanzania nzima inajua Dula akatoa nyimbo. Mimi ndo nikogo hivyo. Na nisiwe muongo. Tazama nyimbo yangu ya mwisho nilotoa. Kuna wasanii wa singeli wakubwa tu. Video zao zimezidiwa viewers na audio yangu ninaacha muziki. Tena nyimbo ambayo nilifanya nikasema ah hii ngoja niwape ndugu zangu hii bwana nasibu kimfikia hii kidogo. Atana da mwanangu bwana hebu ngoja ni kunjulie nafsi. Tena ni ngoma ambayo nilitoa haikuwa rasmi nilitoa kwa ajili ya msamaha. Imagine hawawezi kushindana nayo. Nije nikawatie mimi chupa rafiki yangu sio natafutana watu wasanii wasingeni. Kwa hiyo siwezi yani na ubinadamu vile vile. Kwa hata EP labda. EP nitafanya. Ipi nitafanya. Lakini kipindi nafanya yeah. Na inabidi niwashirikishe sana kwa sababu unajua kabisa washirikishe hawa wasanii wengine. Washirikishe. Na kama utaki kushiriki utajikuta umetoka kwenye ramani ya muziki. Au utajishangaa tu nimekuweje. Yaani mawili ukubali utoke kwenye ramani ya muziki uanze kujitafuta upya kama unatafuta jina upya au ushiriki utembelee ganda la ndizi kupitia IP yangu. Yeah. Kio studio unafanya kazi. Kuna kitu gani ukikosa unasema mimi bwana leo naona hapa pata toka hit kabisa. Kosa mchumba. Hiyo naongelea mimi sasa. Yeah, sure. Nikikosa mchumba ni kama na rekodi afu mna bebe pembeni. Yeah. Mna nakitaka chochofanyika hapo. Mambo yendi sawa. Wapo watu mpaka wa smoke. Wengine yeah, wapate pombe. Mimi binafsi yangu kuwe na mchumba hata kama sio wa kwangu, hata kama demu wako. Yaani kuwa na jinsia tofauti tu. Wangu mimi tena. Hata kama yani kuwa na jinsia tofauti tu fulani imekaa kwenye coach hivi. Yeah. Eh bwana eh. Ah mwanangu dakika tu natoka hiti ndio nilivyozaliwa hivi ndio nilivyoumba. Una mpango wote labda kuja na chao kwa sababu upande huo uko fit yani hakuna anayekuweza. Una mpango sasa kuja na chao kwamba ni wewe uongee yani kama hapa kuna mtu anakuzungumzia. Na hiyo style kwa sababu mimi napenda kuwa na watu ambao wana faida. Mimi ni muongeaji mzuri sana. Sidhani kama kuna haja ya kuwa na chao eti. Yani mtu kwa nini mtu anizungumzie? Mfano nilichokiongea hapa mtu mwingine asingeweza kuongea. Lakini mimi nimeongea kwamba ili nitoe ngoma kali kuna bebe pembeni moja hivi kali. Ina uwarabu hivi. Asiye mkali za uwarabu. Awe na uwarabu fulani hivi. Hata kama sio uwarabu awe na upe fulani ile akitoka kuoga tu ali nimevurugwa. Yaani mwanamke gani anakuvutia nikimuona unasema yeye wao. Huyu mwanamke. Wanawake wengi wanavutia lakini kila mwanamke anakuwa na kitu chake special. Kuna mwanamke anakuwa na hips, mwingine anakuwa mimi ugonjwa wangu kwa wanawake wote duniani. Macho. Yaani mimi mwanamke akiwa na macho yamelegea atoboi mzee. Yaani hata kama unanitambulisha Dula shemeji yako kama macho yake yamelegea usiniache naye tutagombana tu. Yaani mimi sitaki. Kwa hiyo mimi mwanamke yote ambaye macho yake yamelegea yaani mimi kwangu da. Kwa hiyo vingine utizami nini nyama? Lo, cha kwanza macho. Vingine vyote ninaweza kuviedit hata kwa mawazo. Ila bro, macho ya mwanamke yalegee. Bas. Iwe yeye anacheka, akiwa anacheka analegea. Napenda zaidi mwanamke akiwa anacheka afu macho yamelegea. Na feel vitu vingi yani napenda. Yaani hao yaba anaongea tu hivi au anatabasamu akitabasamu macho analegea napenda.
mimi napenda mwanamke mwenye macho mazuri kuliko chochote. Ni production yako kwa ujumla. Tukitizama hata sasa hivi, lazima hata usipotuambia utahisi tu ni pesa mingi imewekwa pale. Hivi unafikiri kwenye video zako unatumia kiasi gani? Unawaambia nini wasanii wengine wa singeli, kwa sababu tushazoea kuona ni video nyingi za singeli. Ili hata zikitoka una haja kwenda kuzifuata. Nafikiri pia hiyo ndio sababu ya kwa nini wewe una numbers nyingi kwenye YouTube channel yako, kwa sababu ya video zako kuwa za tofauti, na pia kwetu tunaamini kuna kiasi cha fedha unawekeza, ndio maana inakuwa vile. Huo una almost ni kifika kiasi hiki unasema hapa nafanya video. Ah, mimi nguo zangu za show moja ukiuza unafanya video 6 za singeli. Za show tu hizo. Sio za kwenye video, za show. Na yangu ya mfukoni, achana na yangu ilikuwa benki, achana na chochote. Yaani nguo zangu mimi za show moja ukiuza unafanya video kama 6 za singeli. Approximate tu hivyo ni kama kiasi gani tunaweza tukaspend kwa video zetu? Kiukweli mimi sijawahi kuhesabu. Sijawahi kuhesabu. Ila nafanyaga kile ambacho nahisi kipo sahihi. Nafanyaga kile ambacho naona nikifanya nitapata kitu kizuri kwenye video yangu. Mimi ndivyo nilivyo. Nikifuatwa na majagi akiniambia Dula, ili chupa inabidi tupate 1, 2, 3. Naambia majagi shingapi kiasi fulani, namtia kibunda, majagi anafanya vitu kama vilivyopangwa. Majagi ni mtu ambaye namkubali sana. Ni director wangu best katika madirector wote dunia nzima, sio Tanzania, dunia. Ngesema duniani ujue mpaka director wa Chris Brown unajua anakuwa mpumbavu tu kwa majagi. Yeah. Niko na show yangu Tandaimba pale. Shingapi mimi nakuchukua tofauti na hapo ufanye kazi? Asapo ni uongozi au kuni wananijua mimi nilopolopo, kwa wakaniambia usije ukataja bei ya show. Kama nguo tu za show tunafanya video 3. Tunaweza tukapata majibu. Dula ametuambia nguo zake tu, sawa. Anafanya yani nguo zake ukichukua kwenda kauza, unafanya video 3. Nguo za show moja. Nguo za show hii. Jamani, kama hivi tu ameperform anaondoka, tukienda tukiuza ni pesa mingi. Video hizi 3. Sasa nikamuuliza, tuna show pale Tandaimba. Kiasi gani anafanya tofauti na hapo afanye kazi? Akasema yeye management imemwambia siseme, ndio maana amekuita. Hebu tusaidie, ni kiasi gani tofauti na hapo Dula asimame? Yaani atumuone. Unajua kusema kuna kiasi maalum cha Dula ni uongo, kwa sababu ni gharama kubwa kidogo, lakini sio kiasi maalum, kwa sababu kila show ina taratibu zake. Unaona tofauti show na kuja kuifanya mchana labda na kampuni fulani ni tofauti na show ya usiku. Kuna show za makampuni, yani kuna show za media, unajua tofauti tofauti. Lakini amna kabisa video ya Dula na umemwita Dula kwenye show, amna kabisa. Uwe na M3.5 hivi kidogo, ndio kidogo unaweza tukajadili kwanza hapo, labda dakika ngapi tu hivi. Yani hapo ndo naanza kuongea, walau hapo ndo na umepiga simba na mimi nimejipanga na kama 3, naambia hebu njoo sasa. Na hiyo unajua, au ni watu ambao tunakuwa na makubaliano nao labda muda mrefu, au labda media. Unajua media tunafanya nao kama yani ni sisi ni partner. Unajua yeye kwamba wao na sisi tunategemeana. Kwa hiyo lazima kuna vitu tu tuna favor. Kitu kama hicho. Unapigiwa simu na mtu kama Samia Love. Hiyo ndio peke yake tu amekaa kishali, ana mdomo ule msalamo, ana matusi, si unaelewa? Afu Samia ana tabia ikupigia simu anakupangia makabei. Bwana njoo na kiasi hiki. Meneja anakuwa yeye. Kama hutaki basi. Si unajua vile. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani anatumia madaraka vibaya. Ila vijana wanamuogopa. Ya mimi na mchana hapa kwenye hii inaitwa JMTV. Na anajua ataona tu. Anatumia madaraka vibaya, anahisi anatuweza. Mimi niwezi kwanza, ataweza watu wengine, mimi niwezi. Kwa kaya akijua kabisa. Ehe. Lakini sasa mtu kama alikupigia simu, huwezi kumkatalia kwa sababu mwisho siku mimi na ule ni partner. Kuna muda nitatoa wimbo, nitahitaji tufanye interviews na nini, na yeye pia atanihitaji kwenye mambo yake. Umeona bwana, kwa ni hivyo. Yaani tukizungumzia ma presenter ambao hawana heshima ni Samia Love. Sio, unanielewa? Yaani tukikaa tukizungumza, unajua kuna Fido kanyoka, ana busara, sio unanielewa? Watu kina Swebe wana busara. Ila ukizungumza presenter ambaye ni hana heshima, Samia Love, mimi napenda kumuita mashavu. Marafiki wanakuzunguka. Wewe ni rafiki yetu. Ni rafiki gani ambaye kwenye cycle yako hatuwezi kumkuta kabisa? Yaani hata awe na hela kiasi gani, hata kama anakupa michongo kiasi gani, ila kwenye cycle yako hatuwezi kumkuta. Siwezi kuwa na rafiki anayevuta sigara wala mpenzi anayevuta sigara, kwa sababu moja tu, mimi nina pumu mzee. Ukiwasha tu imenibana. Pumu yangu sio ya vumbi wala sio baridi wala joto. Kwa mimi hapa, mtu ambaye hawezi kuwa kwenye cycle yangu ni mtu anayevuta sigara, iwe mwanamke iwe mwanaume. Yani sigara ni kitu ambacho kinanidhuru vibaya mno. Bro, nikibana na pumu hapa, ikaeka yake hapa, mtafutano hapa, naweza mkanikimbia wote.
Kwa mimi ni hivyo. Mwingine mtu ambaye anapenda kuongelea mambo ya watu. Yaani mfano yuko na mimi. Alafu anamsema labda mtu fulani. Kwa sababu unajua ukisema bwana sema fulani amesema Dula alikuepo. Mzee. Moja kwa moja Dula naye kanisema. Kwa mimi naepukaga sana hizo. Ingawa ndo msanii singeli amesipendi na wasanii wangu wa singeli. Ni kwa sababu umetoboa maana unajua mdomo mwingine chuki zinatokea tu. Ukifanikiwa tu mtu naye anakuchukia. Kuna wasanii wa singeli afu na Dula ya makabila. Sio unanielewa vizuri. Mimi sifanani na wao. Kwa hiyo hicho kitu ndo kinawauma. Kina sababu tokee maskani tuvuti wote. Sivuti sigara, sivuti bangi, sitafuni mlungi, sivuti shisha, sitazami hata mpira. Sasa mimi nao tutapiga story gani? Sure. Mimi hapa sikufichi. Kuna wasanii wasingia wasema Gadula na Linga. Mtu anakupiga kwamba oya, kama mkubwa, nipange, nikupange nini? Mimi sio muuni mzio. Tasnia tu imetukutanisha. Yaani usinichukue mimi kama muuni mzako kwamba eti nipange, nikupange. Bro, mimi nakaa naongea na mkuu wa wilaya rafiki yangu, wewe unakuja niambia mimi nikupange? Mama anakupenda. Mama ananipitisha mimi unaambia mimi nikupange? Watakupanga wewe wenzako. Na yeye kuna collab nyingi wewe na wao. Sihitaji pia. Ah, hii tuto inifikisha popote mwisho wa siku. mimi nina watu nawachungulia kule. Kule kule wakina kibao, wakina konde, wakina chibu. Ndio wale wananiumiza kichwa wasema wale mabwana anafikaje kule. Mimi nikae na wazee msanii wasinge. Siwezi kufanya upuuzi. Yes, huyo ni Dula Makabila. Narudia tena, mfalme wa singeli Tanzania. Na yeye mwenyewe amethibitisha kwamba kuna wasanii wa singeli, alafu kuna Dula Makabila. Kwa naomba yetu ielewe. Yaani tukiwa tuna mention, msikilize huyo. Wasanii wa singeli, alafu na Dula Makabila. Na vitu ninavyofanya mimi, nataka hata siku nikifa mjue kwa nini niliishi. Si unaelewa? Na Tanzania hii Dula Makabila yuko mmoja tu. Na hata ikitokea kafa, taifa litakuwa limepata hasara.